Sasa besti, uangaza mama we, ainakwa ni sawa besti. Ndino niengedhi ino yitu ilalaka andu angi wakadoli na squad yake. Ngima yase ni monotonous. Nunonie. Lume Moses tu mekalile na maikumba tijia popcorns ni movie ya mbeya. Tisamasyo. Mundu wenye wanu ime, ndaki odhuyo ime bala tu ndia ndai ya kathuhi na kukuwa saa kundu titeona. Kwa madhi yaku. Anyway, wewe holiday yu twaita tama besti. Ai, nisi nengi. Kweka ngukulie. Muna ndi na first class kana no class kicha kawaida. Nete ile ombie kila si cha kawaida nguwe kana netao. Ai no ta yu. Ai ndi na alaka besti ni obati wisi holiday yakwa ni loading still. Hali 2020 na kedha hii mauwe, courtesy of Chanel Swaz and Travel Company. Aye, ndi so kutia mama. What are friends for? You know I got you. And Chanel Swaz and Travel got us. Kedha kiki nene mama. Anyway, ION, kana in other news. Mama Kadoli, nuna ukuniite. The away away. The option ni Madam Platinum. Nini na endi. Ana kuite hata. Ena mipango kabambe ya Christmas. Aye ingi na chike sisi kwa sisi utembea kwake. Ai, ini na endi ya mwabesti. Ya si ndo ground ye different. Mabisa unaiki yako WhatsApp status ya preparations ye. Ai, nisi ya udownload. Nye kabambe si ukweta ndine miona besti. I think ina a different definition ya kabambe. Ti ila tuwese. Noto na weta asimo. Hii molika muizi. No, na umo na ilile kumbe sana. Ndo si una weta ande. Sisi ya kio kuna kana itha ukana tuana. Ai, besti ndine ona kindu kipi. Ndine ona eme yomba nili ya Christmas. Fiyo kumake sense. Uno bada ibobe ne thangu. Kwa yaka ngutabi besti. Kwanza Christmas tree. Ya ilo neki ya WhatsApp. Mwanji isi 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 ya na download ite. Kwa yanko manda hii links. Isi ya yanko mnyona. Yanko mitrace. Ai, na imuti ne thie. Kunde isi na ateme tu ya kane jeba. Imuti ili uta jena kitu. Ndala ne nyunyi. Na likilebuwe. Na jena i fresh. Na likilebuwe thia nyungi. Uta wiyo wengwa. Ai besti mwa yangu tabio na jila jike kiwala matama Christmas njise na jika machi. Onola wa diwa Mary's boy child was born. Usundo tha ukikabu. Pakuti bandu masiyo siya iwa. Onye ni wana kapa kekana ambio semba umashamba ka julia andu make hali. Na inda ipango kindu kitheu badaya amba utuosi ya tampo umotabio ndu msindu ipanga wama besti naku. Ai. Enti kala ngano na alika bedroom akuzo cheka boje na usiye to baluni buwe. Ai baluni sino rala si ati ali la binda alo si abilisila. Ino kibina ndi alika ombea plati. Ndu melao nitu kyo bube ya tu samutu. Ai na mwe mama ndi enda imba ngombo. Na mwe mande tu anabu ya ete au ye mosele ya tu ibube ya. Tapia. Besi sindu imwe simundu wenda atisa kaonye na ndwa mesi wa maundu. Na ku besti andwa no mani ngoku the ya platinum. Yini ona kiji ye manye mo mo mano to the ke bio lika kila siju ya platinum ha maji ya nia. Ai ondo la makuwe tei ni baden no mambi o kaba kaba angwa. Maka the ke boke the imo fitin. Anyway, ya kani ya kioti na no ayete besti ngwa na inge moment ya kuna muse. Mukedhie. Nga mutembele ya mwasi o kedhia. Just enjoy your time there kedhia twana muno kiu tuko ni high five utwe plati watu kedhia situmbita anti anti manyanga tukedhia muno eje muse wa kuyova usie leave tene ya Christmas ngo mukedhia na braio meva onde ngo makedhia ni saa besti ndicho utumwa.
ekanambooshugulikia maundu eli vaatatu nisi sirikali yo nthei vamuse ni sound anti ndia uvowovuakanywa aguakanya itu uvowaati ngue ekawaitu neena nyingwa ndietwa nsawa mama.